Yepa 23 inazidi kusonga mbele, unaita Young Z Season 2. <音>师傅，我问一下，你有没有见过一辆黑色的轿车从那儿开过去啊？黑色轿车？没有。Zamani mzee, kuna gari nyeusi imepita hapo umeiona? Sijaona. Amna gari nyeusi imepita hapo kwa kasi? Le? Tena? Kuna choto umekipata naambia pana sijapata kitu. Sio. Ai, you look at. Mzee, uliona gari nyeusi imepita hapo kwa kasi? Anaambia pana. Sio. Tafadhali. Hivi majeshi yako yako hapa nani ya mji ya uanzo kwa miaka mingi, inakuwaje unashindwa kuweza kumpata mtu mmoja? Tusimame kwenye ukweli, ni ngumu kwa sasa kuweza kufuatilia na kuweza kupata jibu, inabidi tuweze kurudi. Wewe ni mpuzi, turudi. Alafu kama ni kurudi, rudi mwenyewe na baadaye usije ukajiita wewe ni mwanajeshi. Wewe ni mpuzi tu. Nenda kwa webmaster wako, mwambie kabisa, "Dunk you, ni wa kwangu si wa kwako. Hii kazi lazima niweze kufuatilia mpaka niweze kupata jibu mwanamke nisembea nilipo. Eti nirudi ofisini. Tukae tutulie. Jianglong mjui kwa api." Kweli kuna wanaharamu wengi sana. Tena zaidi ya Communist Party. Changyo. Lakini kuna Changyo. Tano. Dauzo. Twende nikamuone ndugu yangu. Sasa alipata jibu. Mtu ambaye ni msaada ni mmoja. Wei. Ndio. Wei. Alo shangazi. Ai, hajime. Bado hatujampata shangazi watatu. Na mama ana hasira, ametoka naye ni wakuzuru huko nje, nimeshindwa kumzuia na hofia atagongwa na gari. Akambia okay sawa, nimekupata. Hizi ni plani zao tu. Lakini mpango ni binti. Dr. Z hajapatikana. Tea Master. Asante kwa leo kwa chai. Mlango unaofuata kule kuna chakula kizuri, nafikiri utakipenda. Twende tukale. Mwambe kuzake hapa napiga deki. Captain Shangzing. Wana mashaka naye. Lakini akaona sio kesi. Nje kuna mama anaongwa pesa. Akaambiwa kumbuka. Yaani nipige tu kilele mtaani. Niite kwa sauti, anambia ndio. Ita kwa sauti. Mao rudi. Mao rudi. Jamaa kulisikia. Mao rudi. Changyo akashangaa. Unafikiri hiyo sauti itaweza kumtoa mtu huyo? Changyo, jina lake la utotoni la utani alikuwa keza kuitwa Maho. Hakuna mtoto mwenye kuweza kulifahamu zaidi ya watu wa kijiji chake. Kwa hiyo akiweza kusikia lazima atahitaji kutoka. Akaja kwa kamanda. Ndio. Captain,
Nahitaji kuweza kutoka kidogo. Kwenda wapi? Kaibahala. Najua kikosi kinaondoka muda si mrefu, sijajua kitarudi lini. Sasa nahitaji kwenda kulipa deni la watu kisha nirudi. Lakini captain hayupo nyumbani. Sasa basi kama haiwezekani, basi hakuna shida. Lakini subiri. Ikiwa ni jambo la muhimu na unafanya kwa wema, sio tatizo. Mimi na kuamuru wewe nenda, lakini hakikisha kwamba unarudi mapema haraka iwezekanavyo. Sawa. Okay. Changzing akaja kukutana kijana wake mmoja. Changu, mchukue mwenzako haraka iwezekanavyo. Mfuatilie Yongshen. Kama ukitumu chochote, wapi anapokwenda, hasa usije ukaweza kumsanua. Cha msingi uweze kujua anakutana na nani. Ulete taarifa. Mwamba katoka. Maana ile jina la Mao ni watu wachache ndio wanalifahamu. Kateni pale, tumfuate. Tulia, tulia, tulia. Wacha haraka. Ngoja kwanza. Alipotoka, akacheki kushoto. Akacheki kulia. Nani anaweza kuita Mao? Ni yule mama pale. Na kule anapoweza kuelekea alipoangalia kwa makini, alimuona Jianglong. Akajua huyu ndio anahitaji kukutana naye. Lakini yupo nje ya kambi, nje ya barak. Kaona kienda kunimsala. Akaita rickshaw. Oya. Haya, pakia. Unaenda wapi? Wewe nyosha goti tu. Alipotoka, washaandaliwa vijana wawili wa kumfuatilia. Yongshen anakwenda wapi? Na wenyewe wakatoka are are. Kimawenge. Wewe rickshaw. Kibaisikeli cho. Wewe fuatilia ile kule. Hao kwa wamesanuka. Anafuatiliwa. Dunkui. Pamoja na mwenzake wale mboizi kutoka kufanya kitu kwa wale upumbavu kuweza kuadhibiti. Alafu wasonge mbele. Baba amechoka. Sasa tunaenda wapi? Jamaa kondo kwanza na kunja na nne. Alihitaji kuweza kuelekea kwenye palace anaweza kuita Xiangling. Mbapo Ying Ying kule anafanyia kazi. We simama nkoja. Geuza ni kule. Kageuza mzee bike kaa lori. Chapchapu. Huyu mama aliona ile tukio. Wote ni spy hawa. Kajua lazima hapa Changwe wanafuatiliwa. Inaweza ikawa ni msala. Na itakuwa ni ngumu kuweza kukutana na Jianglong. Sasa wanamfuatilia. Akasogea mbele pa kama vile kagongwa. Kaangania baisikeli. Siendi mahali. Oya baba kata kushoto. We mwache huyo mwanamke mwenyewe. Sitaki, sitaki. Hebu mtoe huyo mwanamke. We unataka kupigwa? Siendi mahali yote. Kwa nini mnipige? Na angali mmenigonga. We vipi? Dinku huyo. Nini shida? Hao watu wamenigonga. Afu bado wananyanyasa. Nini kimetokea hapa niambie ndugu yangu? Mimi sikuwa na maana hiyo. Wateja ndio walikuwa wanahitaji niweze kuwapeleka kwa haraka. Acha upumbavu wewe. Umemgonga mtu umemuumiza. Alafu bala kuweza kuzungumza vizuri unaropoka vitu vya ajabu. Chocho zamba. Mtamaliza vipi na hili swala? Tutakulipa. Tutalipa. Mlipe. Haya lipeni. Kamata hii hapa. Hii haitoshi. Haya shika basi. Ile waendelee na kazi yao. Wewe tondoke. Pumbavu. Kwendeni hapa. Na inatakiwa muweze kuwa na adabu wakati mwingine. Wakazinguliwa kwa njia kama hiyo. Oya baba simamisha hapo. Hata kumlipa mtu jamaa anamwambia tuko upande mmoja. Najua unataka kuweza kumuona Captain Jiang, si ndio? Basi nifuate. Pakia hapo. Kumbe ni timu moja. Bwana ndugu anakutana na muda. Bagla. Broda. Ndio mwanangu. Wewe kazi yako imekwisha, ondoka. Sawa. Changyo, ingia kwenye gari. Si anajua kazi ya Changyo. Huyu anawezekana kuweza kumsaidia na anaweza akawa anajua naito ni wapi alipo. Sawa. Changyo unajua umeteseka kwa mengi sana. Misha. Hamna kitu. Hamisha na. Sawa hamna kitu. Mfanyana mishia. Najua uko kwenye wakati mgumu sana. Alifele chao nida. Sina chaguo lote zaidi kuweza kuchagua. Kuna shida gani?
unajua naitwa ni simu gani lipo kwa sasa? 我知道. Ndio unajua. 我昨天在那门口扫地的时候. Wakati jana nasafisha baraza, nilisikia akiwa anaweza kuweka appointment kwenye nyumba moja ya chai. Hiyo nyumba chai inapatikana wapi? 我真... Ni Bozen Tea House. Vizuri sana. Kukuchagua wewe sijakosea. Kijana mzuri. Danso, twende huko. Changyo, umetendewa wema mkubwa. Tutaongea baadaye. Ni ngumu kuweza kumuua Naito. Naito ni hatari sana. Hata kama kitu ni kidogo, atakijua tu. Lazima niende. Nafasi kama ni adimu. Mtu lazima tumuondoshe. Kumuondoa tutakuwa tumeweza kuondoa roho ya kikosi cha 33. Lakini inabidi mweze kufanya utafiti. Je, kama ni mtego, itakuwaje? Na kama mkiingia mkimuondoa mtatokaje? Naambia jalishi. Cha jalishi ni kile kitakachoweza kutokea. Cha msingi kumuondoa. Sasa naomba tuweze kushirikiana, naambia pana. Haiwezekani. Kazi yako wewe na ya kwangu ni tofauti. Kazi yangu mimi ni kuweza kumuondoa Naito. Na wewe kazi yako ni kuweza kufanya kazi ndani, kuweza kusambatisha kikosi chote cha 33. Rugo chese tsisha chengong. Jiu deng ban ni sao qing le mujian zuida de diren. Tukio hili la mauaji likamilika, hii inamaanisha kabisa kwamba maadui hawatakuwa na nguvu. Na baada ya hapo tutaweza kufanya kazi kwa pamoja kuweza kuondoa kikosi chote cha 33. Hata kama nikiweza kufeli. Wewe inabidi uweze kubaki na kuendelea na kazi yako, na baadaye ukipata nafasi ulipe kisasi changu. Pale ndani ile nyumba ya chai kuna mtu anakusubiri. Nani wewe? Wewe nenda utamjua. Inabidi uweze kwa makini. Ninayo hii. Ulinipa wewe. Ni kama lucky. Bahati. Nenda. Ying. Ndiyo alikuwa hapo. Jiang Yanglong. Inaonekana kidogo yuko makini. Kwa hali alikuwa nayo inaweza ikawa ni hatari zaidi. Unaonaje kama ili jambo tukamwambia leo hawezi ku cancel? Anambia pana. Inaonekana dhahiri atakuwa ameshaweza kufahamu ni simu gani naitwa alipo. Huenda hii ndio nafasi yetu ya pekee ya kuweza kumsambaratisha mtu huyu. Hiyo ni katika sehemu 23. Tukutane katika sehemu 24. Hii hapa season 2 bado inazidi kusonga mbele, wanaita Yongzi. Kwamba hii ndio nafasi pekee ya wao kuweza kumondoa Naito, huenda kuna nafasi nyingine. Mimi ni kwambe sina la ziada. 24 coming soon.